Mkurugenzi, nimeambiwa fedha iliyokuja ilitakiwa ijenge majengo mengi zaidi ya haya. Nini mmejenga majengo pungufu? Fedha nyingine mmepeleka wapi? Wakati Tanga kuna viwanda vya simenti, eti simenti ya kujenga VETA Tanga imetoka Dar es Salaam. Katika video hii kuna mambo kadhaa nimejifunza, na hii ilitokea Tanga. Huyo alikuwa ni Mwigulu Nchemba, waziri mkuu pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa Tanga, na hapo walikuwa wanajenga, lakini changamoto ilitokea ni kwamba mradi haujakamilika kama inavyotakiwa kwa fedha zile zile, na inaelezwa katika video hii kwamba mkurugenzi alitumia pesa isivyo. Na hapa nimegundua mambo makubwa matatu ambayo mambo haya kwenye kila mradi yasipodhibitiwa, mwenye nyumba ambaye unajenga utajikuta unapata unnecessary cost ambazo hazitakiwi uzipate kwenye mradi wako wa ujenzi. Sasa nini ambacho kimeonekana katika mradi huu? Moja, material badala ya kununua Tanga wamenunulia Dar na kununulia Mbeya. Izingatiwe kuwa cement ni ingredients muhimu sana kwenye kila mradi wa ujenzi, na cement inatumika mara nyingi sana. So ukimesa hapo unajikuta unaingia mzigo mkubwa ambao ni repetitive hadi mradi unapokuja kuisha. Sasa hii kwenye application ya mradi ambao unaufanya wewe mjenzi wa kawaida au mwenye nyumba, ili upunguze uwezekano wa kupata hasara au kuingia gharama kubwa kwenye ujenzi, moja, jitahidi kununua material katika local market. Local market namaanisha the nearby market. Jitahidi kununua mizigo ya materials kwenye maduka ambayo yanazunguka. Ndio maana wakati nazungumza mwanzo kwenye prepare the price for BOQ, gharama za kuandaa BOQ, nilisema hakikisha quantity surveyor anatengeneza BOQ kulingana na gharama ya material yanayofanyaje maduka yanayokuzunguka. Hiyo itakupa a realistic cost, kwa sababu ukichukua mzigo mbali haitajumlisha tu gharama ya mzigo, bali pia itajumlisha gharama ya transportation ambayo itakuchukulia muda, lakini pia itakuchukulia na pesa. Lakini jambo la pili, nimeona pia ili uweze kupunguza gharama kwenye mradi wa ujenzi lazima uwe na purchasing plan. Purchasing plan inaeleza nitanunua kitu gani, kwa quantity gani, nitanunua wapi. Ukweli ni kwamba ukiwa na mradi mkubwa ni vizuri ukanunua vitu in bulk. Ukanunua nondo in bulk, ukanunua marine board in bulk, ukanunua mirunda in bulk, ukanunua mbao in bulk, ukanunua cement in bulk, na vitu vingi ukanunua in bulk. In bulk inamaanisha unanunua kwa mara moja. Hii itakusaidia kuweza kupunguza gharama ambazo ni unnecessary. Lakini ukinunua vitu kidogo kidogo, gharama inakuwa ni kubwa na hautaweza kuafford, na utajikuta vitu vingi hauwezi kuvitimiza. Kwa mfano, ukinunua marine pale Dazo Mafinga, marine moja utauziwa almost F36, F37,500. Lakini ukinunua Dodoma, marine moja utauziwa F45. Kuna gap kiasi gani? A very big gap. So ukinunua marine nyingi itakuwa ni rahisi kufanya transportation cost kama marine mkubwa. Kama marine mdogo basi unaweza kununua hata Dodoma. Ukinunua mirunda kwa supplier mkubwa utapata kwa discount. The same kwenye material mengine. Ukinunua kiwandani bei ni tofauti zaidi na ukinunua dukani. Lakini jambo la pili, lazima uwe na tunasema procurement schedule. Lazima uwe na procurement schedule. Lakini jambo la tatu, lazima udhibiti wizi. Lazima udhibiti wizi katika eneo lako la mradi. Nimefanya miradi mingi na nimeona hii changamoto ya watu kutokuwa waaminifu. Mafundi wanaiba, walinzi wanaiba. Nimefanya mradi wa SGR, walinzi wanaiba sana, cement wanaiba, mabati wanaiba, vitu vingi. Kwa hiyo usipokuwa makini kwenye kudhibiti mali zitaibiwa sana, na zikiibiwa sana utakuwa haujafanya kitu kwenye mradi. So hizi ni mbinu tatu. Moja, kuwa na kuchukua material, kununua material nearby. Mbili, kuwa na procurement schedule. Lakini tatu, kudhibiti wizi katika eneo la site. Hii itasaidia sana kuweza kupunguza gharama katika mradi wako wa ujenzi. Mimi Eman Paul na hii ni Lembo Nation Academy. Hebu niandikie kwenye comment, ulishawahi kukutana na changamoto yoyote katika mradi wako wa ujenzi? Changamoto kama hii ambayo imemkuta mkurugenzi wa Tanga, umeshakutana nayo mahali? Nini ulikifanya? Lakini nini ambacho watu wanaweza kufanya zaidi kuweza kupunguza gharama za ujenzi kwenye miradi yao?
tuandikie kwenye comment. Bye bye.